Hamjambo watoto, karibu kwenye somo letu la leo. Hapa ni Mwalimu Plus. Karibu. Kabla tujaanza somo letu la leo, tutajikumbusha somo letu la awali. Katika somo letu la awali, mada kuu tulisoma kuhusu miezi ya mwaka ya pili kuandika. Mada ndogo tulikuwa na uakifishaji, tahajia, mwongozo wa uandishi. Je, unakumbuka tuliyoyasoma? Naam. Nilikuacha na kazi ya ziada. Ni matumaini yangu ya kwamba umepitia kazi ya ziada ambayo tunaenda kuiangalia kwa pamoja. Kulikuwa na picha pale na tukasema hivi ni vyakula ambavyo tunatumia nyumbani. Kazi ya ziada ilikuwa uchague jina sahihi. Naam. A tulikuwa na mbatate. B tukawa na mbata. Na cha tukawa na mbatata. Hivi vyakula tunaviita mbatata. Ni vyakula ambavyo tunatumia nyumbani. Naam. Jibu sahihi uliloliandika ni lipi? Kwa pamoja, cha ndilo jibu sahihi. Mbatata. Mbatata. Hongera kama uliweza kupata jibu sahihi. Naam. Tuingie katika somo letu la leo. Mada kuu tutakuwa tukizungumzia kazi mbalimbali ya pili kuandika. Mada ndogo tutakuwa na ufahamu na msamiati. Naam. Tukianza, tumeambiwa usichague kazi. Usichague kazi. Tuna wenzetu ambao upenda kuchagua kazi. Siwezi fanya hii kazi kwa sababu hainifai. Siwezi fanya hii kazi, nataka nifanye hii kazi. Usichague kazi. Naam. Tunazo kazi mbalimbali ambazo zinaweza tusaidia kupata riziki yetu ya kila siku. Tupate mifano. Huyu ni mwalimu. Naam. Ukiangalia kwenye skrini, huyu ni mwalimu. Unamuona, yuko pale darasani. Ukiangalia kwa ubao, kuna kazi pale ambayo anafunza wanafunzi. Huyu ni mwalimu. Kwa hivyo, anafanya kazi ya kufanya nini? Ya kufunza. Naam. Tuangalia mfano wa pili. Ukiangalia kwenye skrini, kuna watu pale. Kuna mmoja mwenye ameketi na mwingine amesimama. Na mwenye amesimama ameshikilia kifaa mkononi mwake. Huyu ni kinyozi. Naam. Huyu ni kinyozi. Kazi yake ananyoa watu vichwa vyao na pia ndevu. Kazi yake ni ya kunyoa. Tuliambiwa tusichague kazi. Naam. Tukiangalia mfano mwingine, tunaona rubani pale. Rubani ni mwendeshaji wa ndege. Unamuona pale, ako kwenye mitambo, anaendesha ndege. Huyu ni rubani.
Huyu ni rubani. Naam. Tuangalie mfano mwingine. Ukiangalia kuna ukuta pale ambao umetengenezwa vizuri kwa kutumia mawe. Kuna mwenye kutengeza ule ukuta. Huyu ni mwashi. Naam. Huyu ni mwashi. Nyumba ambazo tunaishi ambazo zimetengenezwa kwa mawe zinatengenezwa na mwashi. Tunamuita mwashi. Tuliambiwa tusichague kazi. Naam. Tunazidi kuangalia mifano tofauti tofauti ya kazi mbali mbali. Kiangalia kwenye skrini yetu, kuna mimea mizuri sana ambayo imenawili pale. Kisha, kuna mwenye anayenyunyizia dawa. Huyu ni mkulima. Huyu ni mkulima. Mkulima, kazi zake nyingi ni kazi za shambani. Utapata na tayarisha shamba ili aweze kupanda mimea. Utapata pale shambani mimea ikiwa tayari akiwa anaivuna. Naam. Huyu ni mkulima ambaye anatuletea vyakula mbali mbali. Huyu ni mkulima. Tuliambiwa tusichague kazi. Naam. Tunazidi kuangalia mifano tofauti tofauti ya kazi mbali mbali. Ukiangalia pale, tunaye daktari. Huyu ni daktari. Ako na vifaa vyake. Kimoja amekelea pale kwa shingo, mkononi. Ameshikilia kalamu na kitabu ambacho anatumia kuandika. Daktari, kazi yake ni kutibu wagonjwa. Unaposikia maumivu ya aina yoyote, unakimbia pale hospitalini, unapata kutibiwa na daktari. Huyu ni daktari. Huyu ni daktari. Naam. Tunazidi kuangalia kazi mbali mbali. Ukiangalia pale, kuna lango kubwa. Lango kubwa. Na kando ya lango, kuna mtu mwenye amesimama pale, analinda lango. Wengine wetu, pale nyumbani, pia kuna mwenye ulinda lango. Wakati mmelala usiku, yeye hako pale amelinda lango ili msiweze kupatwa na madhara yoyote. Huyu ni bawabu. Huyu ni bawabu. Kazi yake ni kulinda lango ili mwizi asiweze kuingia ndani. Naam. Kazi ni nyingi tofauti tofauti. Naam. Ukiangalia pale kwenye skrini, tunao watu wawili ambao ni wanawake. Na ukiangalia mmoja ameketi na mwingine amesimama. Mwenye amesimama ameshikilia kifaa mkononi mwake. Na pia nywele za mwenye ameketi
kuna kifaa ambacho anatumia ili kuweza kumtengeneza nywele zake. Huyu ni msusi. Naam, huyu ni msusi. Wakati unataka kutengeza nywele zako, unaenda kwa msusi, ndiposa unaweza kutengeza nywele zako. Naam, najua hata sasa nywele zako zimetengenezwa. Tuingie katika upande wa msamiati. Tuliweza kusoma kuhusu lango. Unaliona pale. Huu ni mlango mkubwa unaotumika kuingia ndani ya boma. Unauona pale. Tulisema mlinda lango ni bawabu. Msamiati wa pili. Hapa ni hospitali. Naam. Hospitali ni nyumba ya kutolea matibabu kwa wagonjwa. Jinsi nilivyotangulia kusema, unaposikia maumivu ya aina yoyote, unakimbia pale hospitalini ili uweze kutibiwa. Naam. Msamiati wetu wa tatu, shamba. Unaliona shamba pale, lina mimea. Hii ni sehemu kubwa iliyolimwa au itakayopandwa mimea. Tukiangalia letu shamba, limepandwa mimea. Je, tuko pamoja? Naam, tumeweza kujifunza kuhusu kazi mbali mbali. Tuliambiwa tusichague kazi. Naam, kazi ziko nyingi mbali mbali. Tumefika kikomo cha somo letu. Kabla sijaondoka, nitakuacha na kazi ya ziada ambayo itaweza kukukumbusha yale tuliyozungumzia leo. Naam, kazi yetu ya ziada leo, nitakuomba uulize mzazi akwambie mpishi ni nani. Kisha akwambie kazi unayoweza kusaidia kwa upishi. Rahisi sana. Naam. Endelea kusoma. Na tutakapokutana katika somo letu, tutaweza kujadili kazi ya ziada kwa pamoja. Asante kwa kuwa pamoja nami. Asante kwa muda wako. Kwa heri.